tulivuenda. Habari za safari. Mimi nasema naitwa kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Msilimu. Mimi ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani chini, maarufu kama mnasikia nyakua nyakua. Wengine huo mnanisikia, lakini leo nashukuru mmeniona live na mbasha. Kwa nini niko hapa? Mimi nilikuwa barabarani. Huu dereva wenu. Dereva, simama. Nataka awaambie alichokifanya pale bwawani. Nataka awaambie kwa nini nimesema kwa kudura za Mwenyezi Mungu tumefika salama. Ni kwa nini hapo salama? Nataka awaambie nyinyi abiria. Subiri, sogea. Subiri. Subiri hapo. Leo tarehe 9 Desemba 2019. Tunasherehekea miaka 58 ya uhuru. Huyu anataka kutuua huyu. Ni kweli mzee kabisa. Sita kuchafua huyu. Kweli mpinga mzee wangu, wewe ni baba yetu na unatuelimisha kila siku. Na mimi nimeshamwambia. Ni kweli, kwamba nitawafuatilia kweli. Ni kweli mzee, na kazi yako. Na nibandika bandua. Bandua. Kweli mzee, tunajua tunafahamu. Nyakua, nimeshasema nyakua nyakua. Ni kweli mzee, ni kweli mzee nafahamu. Sasa waambie ulichokifanya bwawani pale mpakani mwa Pwani na Morogoro. Abiria nimeupata. Abiria mbele. Umeona? Lile lori umeliona? Ah, semeni msifiche. Tunataka tukomeshe hivi vitendo. Muliliona lile lori? Au mlikuwa mmelala? Mlikuwa mmesinzia? Eh, hata. Sema. Abiria, nimeovateki kwenye bamsi, nimeovateki roli. Ni kweli nimefanya kosa, na nimefanya kosa. Siwezi kumpingia mzee wangu hata siku moja. Na siwezi kupinga kazi yake. Kwa sababu yeye ndo anatuelimisha mpaka sasa hivi kufikia hapa. Tangu umechukua mzee madaraka yake. Nashukuru Mwenyezi Mungu tunafanya kazi vizuri, anatusimamia kama kipindi hiki cha hizi mwisho wa siku hizi na hizi kipindi cha likizo. Mzee tuko naye barabarani kila siku, anashindwa kulala, anatufuatilia sisi madereva. Kweli tunamfanyia makosa makubwa. Kweli mzee wangu, kwa hili nilolifanya, naomba unisamehe kama baba yangu. Mimi ni kijana wako, nimekiri kosa. Na hii itatokea hata siku moja kunikuta mzee mpaka katika mimi. Sasa nikuambie. Ndio mzee. Unikosee mimi, unawakosea hao Watanzania. Nimeomba wote pamoja na Watanzania. Unikosee mimi, unawakosea hao Watanzania. Hao Watanzania ndio wamenipa kazi hii. Najua, ndio maana nasema mzee unashindwa kulala. Sasa nimesha sema. Ni kweli mzee. Kwa makosa hatarishi. Ni kweli mzee. Ni kweli mzee. Sawa mzee, nimekiri kosa. Yaani sasa hivi wote. Ni kweli. Sijui niseme kufikia wapi. Ni kweli mzee. Kwa sababu ilikuwa ni uso kwa uso na roho. Ni kweli mzee. Mimi ni mwanao. Kama kijana wako, nimeomba mbele ya abiria, naomba mnisamehe. Naomba abiria wako. Abiria yangu naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe. Sasa huyu huyu alifikiri labda leo kwa sababu ni sikukuu. Hapana mzee, siwezi kufanya hivyo. Na mzee utakuwa tumelala. Unajua mzee uko barabarani kila siku. Ametuendesha vizuri kutoka Dar es Salaam. Kuanzia mzee likizo huko barabarani. Hakuna cha uzuri wowote. Katuendesha vizuri. Alishamaua huyu. Kweli mzee, hiyo ni kosa. Kwa hilo la hapo mzee, kuanzia likizo huko barabarani. Tunajua siku zote. Kuanzia likizo mzee ulali, upate hata kupata muda wa kupumzika. Hebu ni tie ule askari. Nimeongea sana maneno. Piga pingu. Sasa nawapiga pingu. Hamwezi kuchezea maisha ya Tanzania bwana. Ni kweli kabisa mzee. Hatuna muda wa kucheza. Ni kweli kabisa mzee. Umenielewa? Sawa sawa mzee. Naomba unisamehe kijana. Hakuna thamani kubwa kama maisha ya Tanzania. Ni kweli kabisa mzee. Acha acha kuleta mchezo bwana. Kupitia kwa madereva wote. Yaani sasa nawapiga pingu. Sawa mzee. Labda kama mtaki kunielewa. Sawa mzee. Mimi nathamini sana maisha ya Tanzania. Ajali moja inapotokea na kuua Mtanzania kujeru. Mimi naumia sana. Ni kweli najua mzee. Sasa kwa nini hamtaki kunisikia? Ndio maana nikaomba msamaha. Piga pingu. Haina shida. Jamani, mimi najua mmefika mwisho wa safari. Mimi nawatakia safari njema. Kwa hiyo siku nyingine ukiona dereva yote analeta mchezo kama huu, toa taarifa. Fika pingu. Nimechoka. Au tunakufanya nini kwa? Hiki ni kibaya. Ni kibaya. Fika mchezo. Nimesha sema. Nimesha sema hamta baki salama. Kama ufuati sheria barabarani hamta baki salama. Tuko kuwa Tanzania. Tarehe 9 Desemba leo tunasherehekea uhuru wa nchi yetu. Huyu ana ufateki ovyo bwawani pale. Atakuongana uso kwa uso na roho. Yeye anafikiri kwamba sikukuu tumelala. Nimesha hakikisha mimi siari. Sasa nasema nitakupiga pingu. Mpaka
watu mioko. Na nimeshawaambia kabisa hii ya kwenye kwa hii ni balaa. Na nyakwenye kwa ni si mnaijua. Nibadika bandua. Badika bandua. Hebu twende, hebu twende. Hebu twende, hebu twende. Hebu twende sasa. Aone sasa. Madereva wote waone. Sasa hivi tunakwendaje? Twende pamoja. Badika bandua. Badika bandua. Badika bandua. Sasa watapona. Tereka! Tereka!